can you say ati unastaki mtu na mastaka na ushahidi ambaye yule aliuandika amejitoa na akasema alihogo andike. Mimi nimekuja kotini kasema ushahidi wangu si wa kweli ni wa uongo. It's fake evidence and therefore I withdraw. Kwa sababu niliambiwa nitapelekwa hapa, nitapatiwa hizi pesa hajizafika. Na kwa hivyo nime withdraw. We voted that we needed to pull out of ICC. I think the time is now. We don't have to waste more time. Because at the end of the day, look at whatever the court is doing. It's just trying to divide Kenyans after the hard work that we did, or the presidency did in joining the tribes which were fighting. And these are wounds that have healed. We have forgiven one another.